Holiani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ikiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Desemba 12 siku ya Ijumaa asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii yenye habari kubwa zopa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema atinga kortini na hati ya kushinikiza Mwambe apewe dhamana polisi. Atinga kortini na hati ya kushinikiza Mwambe apewe dhamana polisi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe ukurasa wa mbele. Lakini ushuhuda walio nje, maisha ya ughaibuni si lele mama yatisha. Ushuhuda kwa walio nje, maisha ya ughaibuni si lele mama yanatisha. Hiyo ni habari inapatikana pia kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini koo bandia matumaini mapya wagonjwa wa saratani. Koo bandia matumaini mapya wagonjwa wa saratani. Na msiba bunge Jenista Mhagama afariki dunia. Msiba mzito kwa taifa la Tanzania. Mbunge Jenista Mhagama afariki dunia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa wa mbele. Lakini tukiangazia gazeti lako la Nipashe kwenye habari ya kimataifa inasema mchaka wa Trump watikisa dunia, lakini anakwama kwenye tope la China. Mchaka wa Trump watikisa dunia, lakini anakwama kwenye tope la China. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Nipashe ukurasa wa mbele. Lakini kwa jana gazeti la Nipashe tuangazie kwenye gazeti lako la Mwananchi lenye linaanza na habari inayosema IGP DPP kortini kwa kumshikilia waziri mstaafu. IGP DPP kortini kwa kumshikilia waziri mstaafu. Lakini mwana jinsia tata asimulia madhila anayopitia. Mwenye jinsia tata asimulia madhila anayopitia. Na Mwigulu sensa ya mali inakuja. Huyo ni Mwigulu Nchemba asema sensa ya mali inakuja. Lakini uhaba wa maji watesa wakazi wa Dar es Salaam. Uhaba wa maji watesa wakazi wa Dar es Salaam. Viongozi wa mlilia Jenista Mhagama. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Mwananchi ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti lako la Mwananchi tuangazie kwenye gazeti lako gazeti la Habari Leo lenye linaanza na habari inayosema polisi fanyeni kazi zenu bila hofu. Polisi fanyeni kazi zenu bila hofu. Mwinyi ataja vipaumbele 6 usimamizi wa majukumu. Mwinyi ataja vipaumbele 6 usimamizi wa majukumu. Lakini wawili kortini unyang'anyi mali za bilioni 1.5 Dar es Salaam. Wawili kortini unyang'anyi wa mali za bilioni 1.5 Dar es Salaam. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini Ulega ahimiza vijana kulinda amani. Huyo ni Ulega aendelea kuhimiza vijana amani. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Habari Leo ukurasa wa mbele. Lakini kuna habari inasema Buriani Jenista Mhagama. Buriani Jenista Mhagama watumishi wa umma kujaza tamko la mali. Watumishi wa umma kujaza tamko la mali. Hiyo habari kwenye gazeti lako la Habari Leo ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti lako la Habari Leo tuangazie sasa ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo lenye linaanza na habari inayosema Chongolo miradi yote ya kilimo nchini imkomboe mkulima. Huyo ni Chongolo asema miradi yote ya kilimo nchini imkomboe mkulima. Lakini bado kuna habari inayosema Dr. Sheni Karume washauri vijana wapewe elimu ya muungano. Huyo ni Dr. Sheni na Karume washauri vijana wapewe elimu ya muungano. Lakini Dr. Samia akomalia utulivu wa kiuchumi. Dr. Samia akomalia utulivu wa kiuchumi ndani ya mwezi mmoja, afanya maamuzi ya matrilioni ya shilingi. Lakini upo uwekezaji wa LNG Lindi wenye thamani zaidi ya shilingi trilioni 90. Na amani utulivu vyarejesha utekelezaji dira 2050 imani ya wawekezaji. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo ukurasa wa mbele. Lakini bilioni 2.3 zatengwa kwa ajili ya vijana wabunifu. Bilioni 2.3 zatengwa kwa ajili ya vijana wabunifu. Lakini Mwigulu atoa maagizo tamko la mali na madeni.
Mwigulu atoa maagizo tamko la mali na madeni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kinam. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo lenye lina habari inayosema Dr. Samia amlilia Jenista Mhagama. Dr. Samia amlilia Jenista Mhagama. Lakini Dr. Mwinyi awafunda viongozi. Dr. Mwinyi awafunda viongozi, aongoza mazishi ya Abdallah Mwinyi. Lakini maraisi wastaafu wasisitiza elimu ya muungano. Maraisi wastaafu wasisitiza elimu ya muungano. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele. Huku gazeti lako la Jamvi la Habari linaandika Dr. Samia aimarisha diplomasia na uwekezaji. Lakini msilete ubos Mwinyi biashara kwenye biashara za watu. Huyo ni waziri mkuu asema usilete ubosi kwenye biashara za watu. Lakini tukiachana gazeti lako la Jamvi la Habari, tuangazie gazeti lako la Habari Leo la Taifa Tanzania, kumradhi, linasema Tanzania yafungua milango fursa mpya ya uwekezaji. Tanzania yafungua fursa mpya milango ya uwekezaji. Dr. Samia aeleza uchapakazi marehemu Mhagama. Huyo ni Dr. Samia aeleza uchapakazi wa marehemu Jenista Mhagama. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti lako la Taifa Tanzania, tuangazie kwenye gazeti lako la Uelekeo lenye linaandika TMA yatoa mwelekeo mpya wa mvua. TMA yatoa mwelekeo mpya wa mvua, watalii waongezeka Zanzibar. Lakini serikali yaanza msako wa rushwa. Serikali yaanza msako wa rushwa. Rais Samia aomboleza kifo cha Jenista Mhagama. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo ukurasa wa mbele. Lakini gazeti lako la Majira lenyewe kwenye kurasa za mbele inaanza na habari inayosema Rais Samia aomboleza kifo cha Jenista Mhagama. Ile ni gazeti la Majira linaanza kutuhabarisha msiba mzito wa mbunge wa Pelamio. Lakini waziri mkuu aagiza soko la majengo likamilike. Waziri mkuu aagiza soko la majengo likamilike. Lakini pigo kubwa kifo cha Jenista Mhagama. Pigo kubwa kifo cha Jenista Mhagama. Lakini kuna habari inayosema adaiwa kumuua mwanae kwa kipigo kumtupa shambani. Adaiwa kumuua mwanae kwa kipigo na kumtupa shambani. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Majira ukurasa wa mbele. Pate nakala yako kwa habari kwa kinam. Lakini kichana gazeti lako la Majira, tuangazie gazeti lako Raia Mzalendo lenye linaandika waziri wa zamani ashikiliwa na polisi. Waziri wa zamani ashikiliwa na polisi. Rais Samia asema Mhagama alikuwa kiongozi wa mfano. Rais Samia asema Mhagama alikuwa kiongozi wa mfano. Lakini Dr. Kisenge atoa tuzo ya CEO bora 2025 na sekretarieti ya maadili kuchunguza utajiri wa watumishi wa umma. Sekretarieti ya maadili kuchunguza utajiri wa utumishi wa umma. Dr. Mwigulu awapa rungu wa msimwogope mtu. Lakini RCI yapeleka tiba hadi vijijini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako Raia Mzalendo ukurasa wa mbele. Lakini gazeti lako la Mtanzania Leo linaandika Dr. Mwigulu atangaza kiama watumishi wa umma mafisadi, sasa kuchunguza mali zao wazinazipataje. Lakini Jenista Mhagama afariki dunia. Makamba wapa maagizo mazito TPDC na Pura. Lakini msambaze ujumbe wa chuki. Hilo ni jeshi la polisi latoa tahadhari. Na Rais Samia aokoa maisha ya wananchi wa Bukombe na Serengeti. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Mtanzania Leo ukurasa wa mbele. Lakini tukiangazia gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge lenye linaandika Jenista amelala milele, ni amezaliwa mwaka 1967 na kufariki 2025. Lakini habari kubwa ni Jenista amelala milele. Lakini afariki dunia jijini Dodoma, Rais Samia amlilia. Lakini kuna habari inayosema Dr. Mwigulu sekretarieti ya maadili maeneo yenye rushwa yawe kipaumbele. Hilo ni gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge ukurasa wa mbele. Lakini bado kuna habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, linaandika Rais Samia amlilia Jenista Mhagama. Rais Samia amteua Magamba mkurugenzi mkuu mpya PSSSF. Lakini katibu CWT tumehuzunishwa na kifo cha Jenista Mhagama. Na Dr. Mwigulu fanyeni mapitio ya tamko la mali na madeni.
Hiyo ni Dr. Mwigulu asema fanyeni mapitio tamko la mali na madeni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kinam. Lakini gazeti lako la Uhuru lenye linaandika Dr. Sheni Karume wasisitiza elimu ya muungano kwa vijana, Mwigulu acharuka. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru, nasema Mwigulu acharuka, atoa onyo kuwaonea wafanya biashara na bodaboda. Lakini Rais Samia apokea hati za mabalozi, asisitiza misingi ya kuheshimiana. Hilo ni gazeti lako la Uhuru, ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kinam. Lakini kiachana gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa mbele, tuangazie sasa kwenye michezo na burudani. Gazeti la Uhuru linatuhabarisha wanne bye bye Yanga. Ni kuelekea dirisha dogo Januari 15. Yanga wasema wanne bye bye. Lakini serikali yaita wadau kuisapoti Taifa Stars. Serikali yaita wadau kuisapoti Taifa Stars. Vyama vya michezo kuhakikiwa. Lakini bondia Simba atamba. Hilo ni gazeti lako la Uhuru. Lakini kuna gazeti lako la Habari Leo lenye kuna michezo linaandika Mzize yao kurejea Januari. Lakini kocha Dar City ataka uwekezaji kikapu. Azam kushusha majembe dirisha dogo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo, ukurasa wa michezo. Gazeti lako la Mwanahabari inaandika Azam yaleta balaa Simba Matola kikangoni. Lakini Mzize kurejea uwanjani Januari. Na Mikisoni kurejea ligi kuu Tanzania bara. Kambi ya Stars Misri usipime Gamondi kicheko. Hilo ni gazeti lako la Mwanahabari. Lakini kwenye gazeti lako la Mtanzania leo kuna michezo naandika CG Mwenda apokea makombe ya Shimuta. Lakini kocha Yanga aachwa jukumu la usajili. Na Luis Mixon kurejea ligi kuu Tanzania bara. Hilo ni gazeti lako la Mtanzania leo kwenye kurasa za michezo. Huko gazeti lako la Machinga sauti ya wanyonge linaandika benchi la ufundi kuamua usajili Yanga. Lakini kocha Stars afurahia ushindi Kambi Stars. Lakini Asha Jafari ajiunga na Yanga Princess. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti lako la Majira kuna michezo linaandika kocha Stars aongeza dozi mazoezini Misri. Lakini Dube aitwa kikosi cha Zimbabwe. Hilo ni gazeti lako la Majira. Gazeti lako la Uelekeo linaandika Matola awagawa Simba. Mbeya City ya mnyakua kulandana. Lakini Jamhuri sina nongwa na Gamondi. Huyo ni Jamhuri Kiwelu wasema sina nongwa na Gamondi. Hilo ni gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti lako la Tanzania leo kuna michezo linaandika Dube apewa jukumu zito Yanga. Yanga waipagia hesabu Al Ahli. Lakini Simba watolea ufafanuzi kipigo na Azam. Hilo ni gazeti lako la Tanzania leo ukurasa wa michezo. Lakini kuna habari kubwa inasema mrithi wa Pantevu apatikana. Huyu ndiyo mrithi wa Pantevu apatikana. Hilo ni gazeti lako la Tanzania leo ukurasa wa michezo. Huku Taifa Tanzania lenye linatuandikia habari inasema CG Yusufu Mwenda apokea makombe 5 ya Shimuta. Lakini FIFA yatakiwa kumchunguza Rais Gianni Infantino kwa madai ya kuvunja kanuni. Hilo ni gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye michezo. Huku Jamvi la Habari naandika Prince Dube kimeeleweka AFCON. Xavi Alonso chini ya shinikizo kubwa baada ya kipigo. Hilo ni gazeti lako la Jamvi la Habari. Lakini Zanzibar leo kwenye michezo naandika Yanga yataja nyota wao majeruhi. Zanzibar yarudi na medali za kareti. Polisi ichakaza Beti El Ras. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar leo ukurasa wa michezo. Lakini bado kwenye magazeti ya michezo asubuhi ya leo tuangazie kwenye gazeti lako la Mwanaspoti lenye linaandika kocha mpya apitishwa Msauzi Ateta na Simba yaanza na wawili. Lakini Boyeli akitoka tu huyu anatua Yanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kinam. Lakini ukiongeza gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii asubuhi ya leo lenye linaandika Simba kurejea kibabe bara kafu. Simba kurejea kibabe bara. Lakini Yanga yashangazwa na ugumu ligi kuu bara. Hiyo ni gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kinam.
Na gazeti lako la Nipashe ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa utazamaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.